Je, ni kina nani ambao wanawania urais wa shirikisho hilo la soka duniani? Kwa haraka haraka basi, manake kama nilivyoarifu hapo awali ni kwamba Tokyo Seswali, mwanabiashara ule wa Afrika Kusini, amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho cha kutoa ama kutoa uongozi ule wa shirikisho hilo. Lakini nani ambao amesalia? Kuna Gianni Infantino, Sheikh Salmin, kuna Prince Ali bin Hussein, Jerome Champagne. Kinyang'anyiro ni cha majamaa wanne, sijui kama picha zipo. Na mkinyang'anyiro hicho basi ni cha majamaa wanne: Gianni Infantino, Sheikh Salmin, Prince Ali bin Hussein na Jerome Champagne. Pengine kwa haraka haraka, ulikuwa umesema kwamba hujaridhika na kujiondoa kwa Tokyo Seswale Haro Ndege. Hakuwa kwenye kinyang'anyiro, kusema kweli. Nafikiri kinyang'anyiro hili liko dhidi ya Sheikh Salman na Infantino. Na ukiangalia vizuri, wote wawili ni wafuasi sugu. Sheikh Salman ni mfuasi sugu wa Sepp Blatter. Infantino ni mfuasi sugu wa Michel Platini. Ndio sababu nilisema hapo awali ya kwamba itakuwa ni vigumu sana tuone kutakuwa na mabadiliko katika uongozi, lakini hakutakuwa na mabadiliko kwenye jinsi mambo ya FIFA yanayofanyika pale hivyo mjini nzuri. Tuski, wengi wanasema kwamba kinyang'anyiro hiki ni cha farasi wawili, alivyosema Haro Ndege kwamba ni Infantino na Sheikh Salmin. Lakini ukiangalia wawili ni kwamba ni vijibaraka, mmoja ni kijibaraka cha Michel Platini, Gianni Infantino. Huyo mwingine kidogo ni kwamba anaegemea Joseph Sepp Blatter. Ukiangalia mabadiliko kana kwamba kumekuwa na sera ambazo zimepitishwa, itakuwa ngumu sana kuleta mabadiliko katika ile nyumba ya FIFA. Kwani wale jamaa wote, na kama ungemsikia Tokyo Seswale alivyosema, alisema kuwa alisema katika lugha ya Kiingereza kuwa FIFA House is under attack. Anasema kuna mashambulizi kutoka kule nje. Kwa hivyo amewahimiza wote ambao wako katika pale FIFA waseme kuwa lazima waungane wakuwe kitu kimoja, na hata akaweza kusema kuwa akamnukuu aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela kuwa ikiwa wakati nafikia kuwa pengine mnapigwa kutoka nje, sio wakati wa kuwasha moto ndani ya nyumba yenu. Na kwa hivyo unapoona wale jamaa wa FIFA ni kama kana kwamba wako tayari kuleta mmoja kati ya wale ambao wamekuwa chini ya Sepp Blatter. Kwa hivyo yule mmoja ambao tumeongea juu yake, Salman Ibrahim, na pia Gianni Infantino, wote wale jamaa wamekuwa vibaraka wa Sepp Blatter. Kwa hivyo sioni kama kutakuwa na mabadiliko ama sera, lakini pengine kama kutakuwa na shinikizo kutoka dunia ni kote, ndivyo pengine wataweza kuleta mabadiliko. Jerome Champagne na Prince Ali bin Hussein, kwa nini hajapiga upatu kutoa uongozi ila hali wamekuwa wakipiga kampeni zao vizuri? Ukiangalia vizuri siasa ambayo inaendelea pale kwenye FIFA, wale viongozi wengi ambao wanatoka bara mbalimbali huwa wanapenda kupigia kura watu ambao washafanya kazi nao hapo awali. Wanapenda watu ambao wanaweza waelewa. Wanapenda watu ambao tukiangalia vizuri kwa siasa, ni kila mtu anataka interests zake ziangaliwe. Unaona? Kwa hivyo mtu anaweza elewa interests zangu, tuseme mimi natoka bara la Afrika, yule mtu ambaye ashakuwa pale uongozini pale FIFA, mtu ambaye anaelewa mienendo ya FIFA pale. Kwa hivyo kimleta mgeni kutoka nje, umlete ndani, zile interests zako anaweza haribu kidogo, na ukose kuridhika ipasavyo. Kwa hivyo ni muhimu mashabiki wanapoangalia haya maneno yanapoendelea, ni vizuri tuelewa ya kwamba ni vigumu sana mtu wa nje aweze kuingia pale kwenye kile kinyang'anyiro na atoke na ushindi. Ni vigumu sana. Kabla ya uchaguzi huu kulikuwa na zile sera ambazo zimepitishwa, kuna mabadiliko kidogo katika katiba. Wengi wanasema ni the FIFA reforms. Sijui kama mwelekezi wangu anaweza tuonyesha, maana kuna mabadiliko kidogo ambayo wengi wakasema kwamba wanayataka. Mwelekezi wangu Brian kidogo nikana kwamba leo amelala kazini sana tena sana. moja kati ya hiyo ni kuwa kutakuwa sasa na term limit. Naambiwa zinatafutwa zile zinasemekana kuwa kutakuwa na term limit. Utakumbuka kuwa Sepp Blatter ametawala pale FIFA kwa miaka 18. Na kulikuwa na pia jamaa wa kwanza miaka za hapo awali alikuwa anaitwa Jules Rimet, ambaye kombe la dunia limeitwa kwa jina lake, alikuwa Mfaransa, alitawala kwa miaka 33. Na pia jamaa
jamaa kutoka Brazil wao Avalanche alitawala kuanzia mwaka 1974 hadi 98. Kwa hivyo hizo ni miaka mingi, na jamaa wamesema kuwa mtu akiwa pale kwa zaidi ya miaka fulani basi pengine kutakuwa na uzembe fulani katika kazi na pia kutatokea na ufisadi. Kwa hivyo wameamua kuwa kuanzia sasa mtu atakuwa na maximum ya miaka 12. Hiyo ni kumaanisha kuwa ni miula tatu hivi. Ikiwa unaenda kwa miula mula moja ni miaka 4. Kwa hivyo kama ni 12 ni miula ngapi? Tatu. Hiyo ni moja ambao wamepitisha. Jambo la pili pia wamesema kuwa ile executive committee exco ambayo imejulikana sana kwa ufisadi sasa imeondolewa. Kutakuwa na FIFA council. Na hiyo FIFA council bado sijapata idadi ya watu watakuwa ngapi. Hapo awali wamekuwa 24. Kwa hivyo hiyo ni badiliko nyingine. Na pia wamesema kuwa lazima kuwe na jinsia na tofauti pia wanawake pale wahusishwe pale. Kwa hivyo nafikiri hizo ni mabadiliko, na jambo la muhimu sana ambao wamesema ni kuwa FIFA sasa itazingatia zile zinaitwa nini human rights na haki za kibinadamu. Jambo ambalo limepelekea hivyo ni kuwa kule Qatar ambao wataandaa kombe la dunia mwaka 2022 inasemekana kuwa wale jamaa ambao wanatumika kujenga zile viwanja wamekuwa wakiishi katika hali mbovu kabisa. Na wametoka nchi mbalimbali kama vile Philippines, wametoka Sri Lanka. Kwa hivyo wanasema lazima hali yao iangaze ikue ama FIFA iangazie hali yao kwa wakati huo. Naam, pia pengine hujagusia swala la kwamba mshahara pia utakuwa ni jambo la wazi. Jambo la wazi hata najua nafikia standard pia lazima ifanye mshahara lako. Tushamalizana na hizi, maana tunajua tayari ni kinani ambao anagombea urais. Naam. Pengine tuangalie the FIFA reforms vipengee ambavyo pengine vimepitishwa leo au sio. Naam, tuangalie mwelekezi wangu vipengee ama sera ambazo majamaa kwanza walizipitisha leo. Maana tushatoka huko katika wagombeaji, tunajua tayari ni wagombeaji kinani ambao wanawania urais wa shirikisho. Je, si rais huo pengine mabadiliko yao ya katiba umeridhikana ama unahisi kwa pengine wazungu wanasema ni piecemeal? Sidhani naweza ridhishwa na mabadiliko hayo, kwa sababu hata tukisema ya kwamba tunaondoa ile executive committee na tunaleta council, na ili hali watu ambao watawekwa kwenye zile council ni watu wale ambao wamekuwa wakiendeleza mambo ya ufisadi, sidhani kutakuwa na mabadiliko kiujumla. Kwa sababu FIFA kiujumla ni shirikisho ambalo limeshazorota. Ndiko na mambo la ufisadi, mambo za ubepari ambazo zinawadhulumu kiasi ambapo inafanya hata wale ambao wadhamini wanataka kuja pale wanakuwa na hisia kidogo, wanasema kwamba lazima tufanye mabadiliko hapa. Kwa hivyo mimi nafikiria kama ni tuwe na mabadiliko vilivyo pale kwenye FIFA, lazima pia hawa watu ambao wameshakaa pale kwenye lile shirikisho kwa muda mrefu aidha wajiuzulu ama waondolewe. Kwa sababu tukiendelea kuacha wale watu wale pale tutabadilisha hizi kamiti. Tutabadilisha kila wakati, lakini watu ni wale wale. Kwa hivyo hisia ni zile zile. Ni kamiti tu tumebadilisha. Kwa hivyo tofauti lakini ni wale wale. Kwa hivyo ni muhimu. Unajua Harold, ni vigumu pengine kuhitimisha hayo, kwani ili wewe usimame kugombea urais pale FIFA lazima upate idhini ya nchi yako, shirikisho tano kote duniani. Na utakumbuka Jerome Champagne ambaye sasa aliweza kupata kuidhinishwa mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa tano, hakuweza kupata zile association tano. Na jambo la kuhuzunisha ni kuwa hata wale jamaa ambao wamecheza kandanda hadi level kubwa kama vile Luis Figo wakati ule mwingine, kulikuwa na nani mwingine, David Ginola kutoka Ufaransa, wote walitaka kuania. Lakini sasa ikafika kuwa zile shirikisho zao hawangeweza kuwapea idhini. Kwa hivyo itakuwa vigumu kwa sasa. Utakumbuka pia huyu jamaa anaitwa nani, Prince Ali, huyo amekuwa FIFA
kwa miaka kama 15, 16. Mm-hmm. Gianni Infantino pia amekuwa miaka 15. Tuchel Swale ambaye amejiondoa leo amekuwa miaka 11, lakini pia bado anapata ugumu. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana Harold Ndege atoke hapa Nairobi aseme kuwa nini. Anataka kuhusishwa. Naam. Na pengine tuwajumuishe pia watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii. Pia mtazamaji, nimekuuliza je, ni lipi la dharura kwa rais mpya wa shirikisho la soka duniani FIFA? Ni lipi la dharura kwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA? Maanake uchaguzi huo unaendelea kwa sasa. Kugusia tu kwa haraka ni kwamba kwa sasa kinyang'anyiro ni cha majamaa wanne: Gianni Infantino, Sheikh Salmin, Prince Ali bin Hussein, alkadhalika Mfaransa Jerome Champagne. Je, yote yule ambaye atatoa hatamu za uongozi, maanake Joseph Sepp Blatter amepungia jumba hilo la FIFA mkono buriani, je, ni lipi la dharura? Sema nami at Hassan Juma, at Ndege Harold, at Ndege Harold, at Robin Toskin. Sema nami at Hassan Juma, at Ndege Harold, at Robin Toskin. Hashtag ama alama reli ni zili zala viwanjani.